Sirvinis. Ušeri. Nama uvijek sasa. Tumba! Tumba! Sabom! Ambuja! Ambuja! Anaina kiko sababa hiyo. Timu ya leo ilikuwa sawa. Tunashukuru sababu tumepata win. Tunataka kuchukua hii shield. So, game ya leo win. Hata kama ni 1-0. Tunashukuru Tusker sababu tumepata win. Juma ameperform vizuri. Ni player mzuri sababu amekuja juzi. So tukimpea time, Juma hiyo harassment yake hapo mbele iko sawa. Comparison yake ni kama Giroud. Sababu hata kama hajapanda bao, amejaribu kuhalas. Ama defense, kuna mwili kubwa. So, Juma kwa sawa. Okay sawa, Mafriko, umesema Juma kwa sawa. Na zee, Mus. Yeah. Wewe, nitakubaliana na Mwafrika kuwa Juma kwa sawa? Siwezi kubaliana na mtu ananiambia Juma ako ligi ya kucheza Premier League. Not unless afanye kazi ya ziada, bado hajafikia Premier League.